kwa Real Young Sunsado, lakini wanaondosha Mohamed Hussein Zimbwe. Wanaondoka sasa Rally Bwalya show kwa kucheza Dennis Kibu. Kibu anaweka ndani pira, nafasi kwa Simba. Haya. Oh, Pape. Sako! Nyama anakwenda kutafuna mtu, anakwenda kusujudu Mandy Kagere. Mandy Kagere anaambia ni wewe tu Muumba, wamenisaidia kuweza kufunga ile bao. MK 14 ilianza ile kwa left footer Rally Bwalya kwa Dennis Kibu, ikawekwa katika lango la Namungo. Pape Osman Sako, kazi kubwa ambayo ameifanya, akacheza Jonathan Naimana, akawa anaogelea tu katika bahari ya Hindi, ajui nini cha kufanya. Mpira ule, vipimo vya hali ya juu kweli kweli, vipimo vya viwango, nini ambacho amekutana nacho Jonathan Neymara. Ni mnyama Simba, ni mnyama Simba. Alikwenda kuweka mpira ule pale Medi Kagere. Chiza Ramadan, Medi Kagere anakwenda kucheza sasa huko. Pape Osman Sako anapita, Sako, Sako! Sako! Anaambia Joani, tulieni wana Simba, Joani wanangu, tale ya rigala. Tunacheza kushoto kulia, tunatikisika, tunatetema. Huyu ndio Pape Osman Sako, kijana wa Kisenegal, anakwenda kuweka mpira ndani ya kamba. Bao la pili kwa Simba, iliwekwa ile pale, akapita Pape Osman Sako, akamwita Jonathan Naimana, brother Joe, Joe kaa kitako ni kupa mchuzi, amekaa chini ajili ya kufanya. Jonathan Naimana, huyu ndio Pape Osman Sako. Ah, anawaita tu wana Simba, joeni, joeni, joeni wana Unguja, joeni, tulieni, sio na makelele. Wana Simba wakiwa katika furaha ya ajabu kwa kweli, anawaambia jamani,